look at the photos and do one of these open up. Ah, llamante, me detecta. Hii mzee ni hatuna yenye tunaitana, tulibadilishana tu mwili kwa Islam, kwa kimakosa. So tunasema pole kwa hiyo yote imefanyika. Watu wa familia sijui walikuwa wanafanya nini kwa sahau. Tunasema pole kwa watu wa huku na watu wa familia. Tunasema pole. Hakuna basi, ilikuwa natembea tu. Hakuna hata nyumba ya kujenga. Imekuwa ni pigo au mshangao mkubwa katika area hii yetu inaitwa Kibaet,
ambapo tuliweza kuletewa mwili mwingine badala ya ule mwili ya chuma ambayo pia bado yuko kwa pale kwa hospitali. Nataka niseme imekuwa ilibidi tuende kule kwa kotini ili pia tupewe court order waweze kuwa exhumed mwili yake ambaye angepelekwa kule Kipkelion. And it's an issue of identification of two bodies. Looking at the two, they are to a large extent similar, but there are some specific attributes to each one of them which I would have expected the relatives to notice and to tell the hospital that it was not the right body.